com cabeça Maria Bonarria. Com cabeça Maria Bonarria, bem que eu ali não ia ao seu erimba. E como é que chega a bebê? Toma de massa na mussalhada, massa na carta massa na barra de média, ou na mavado, ou na fanha de sete, carta ocupada de água no poçaí. A diferença muito é em qualquer nascema, de nafá, ou de nascema, haifai. Na hora de ser haifai, do grande caudo, a fanha, ou na galeria, se não for. Zimethibiti na ndio asli kwa sababu jambo lenyewe tulotakiwa ibada hii tuitekeleze ni jambo la mwenye kuweza kuzunguka mpelekee mwenye kuweza na kuweza ni namna mbili, kuweza maanake kupata gharama safari na kuweza kwa maana ya afya inaruhusu unaweza ukaenda sehemu kama hii. Sasa haihitaji kufanya taklifu kubwa sana. Na moja katika mutakhasis wa fiqh muqarib wa ulamaa wakubwa akasema kwamba la yajuzu fi'lu dhalika, haifai kufanya jambo kama hilo la kukopa. Sawasawa unaenda kukopa, ikiwa benki ya riba hii ni haramu mutlakan, ikiwa benki ya riba ni haramu mutlakan, ikiwa sio benki ya riba, manake manake tunasema katika mustalahi wa sharia qabdu hasan kwamba kukopeshwa pasina kurudisha riba kama hasan. Akasema kwamba la haja kufanya hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukutubisha sisi na ametueleza sisi katika kitabu chake tutekeleze ibada hii, liman istataa ilaihi sabila, walilahi ala nasi hiju lbaiti man istataa ilaihi sabila. Tuto asli pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hende mtu sikuwa ana uwezo wake. Sasa waliosema kwamba inafaa kukopa wanasema waqala aida fiqhia, qaida fiqhia inasema kwamba ila tawaqafati silaa au ilkhidma yajuzu, ila tawaqafati silaa au ilkhidma yajuzu أن تستدير لتو نشي هذا الخدمة أو هذا السلع. وبا إنفاء إكوا بها يوتي من قواما أو قلوم فلان من قواما وبا حيث وفكية لو سيكا حيث وفكية لنوى سلع بها أو خدمة خدمة يوتي وفكية لنوى يتفوت بها kiasi cha pesa, na kiasi cha pesa hicho kinahitajia lazima tukope, basi tunaweza tukakopa. Na anasema pia katika haji pia ni khidma, katika uzahira ni khidma, kwa hiyo tunaweza tukakopa. Na anasema hija ni makbula, lakini mpaka sasa research bado zinaendelea, bahthi masala bado inaendelea, hajakuwa ni kwamba ndio unaijas mambo ya hivyo mshikeli ya asli kwamba kwa mtu anaweza aende hija kama hajakuwa na uweza, basi aende tulivu. Na waliozungumzia pia kwamba yafaa kukopa ni wale ambao mtu ana mali yake imo kipindi kile hajaipata, au wakili fulani, au imetokea sababu kadha kadha, ndo pia katika waliozungumza kwamba inafaa kukopa ni kufanya namna hiyo. Sasa ukirudi kilojik ni kwamba mtu anazo, sio kwamba labda hana, anazo lakini zimekwama kwa namna nyingine. Sio kwamba hana kabisa kabla ya kwenda kukopa, afa anatarajia hii kurudisha leo, kafanya kazi kidogo kapata atarudisha. Hii ni hikma itakuja kuwa jambo baya baadaye ikiwa ameshindwa kutekeleza kulipa. Ndio maana inaambia ibada hii kwa mwenye kuweza, wala sio taklifu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo Waislamu naliangalia hiyo, ikiwa mtu amekwama ana mali yake, lakini kuna dharura imetokea, anahusika. Hata mtuso akatambia rudu ala sahib, mrudishwe mwenye kuomba walaujaa nafasi. Ana kama atakuja juu ya farasi, huenda mali zake kabisa kwa mbali, au ipata dharura hawezi kutumia, basi hivyo ndio tunaona.
lakini usafia ukazuia masala wala tazalu masala inda alabdi hata talka Allahu muzahat rahma. Hayaishi masala kukua, naomba tu siku zote hadi dunia kwenye kazi, isipokuwa kwenye dharura anaweza kufanya hivyo. Basi akiwa na hali kama hiyo, atakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa uso wake ni fufu, halina nyama, kwa sababu tena yeye huyu kazi yake ni kuomba na wala kufanya kazi. Kwa hiyo Allahu taala alamu kuomba kwa ajili ya hija mpaka sasa ndani ya Alfaqir, yani sijamii zaidi mpaka tupate dalili za kukinaisha kwamba inafaa kukopa. Mpaka sasa hatujapata dalili za kukinaisha kwamba inafaa kukopa. Ni baadhi ya kawaidi tu zinatumika ili kuwafanya watu wepesi. Alhamdulillah, ni jambo kubwa hili, lakini deni nalo ni tatizo. Deni nalo ni tatizo kubwa, nalo huenda ukawa umetangulia mbele ya haki, ukanyimwa yale mema yako kwa sababu